Hii ni Fabrizio Bongo na mimi ni Gray Fabrizio. Instagram unaipata kwa jina la Fabrizio underscore Bongo. Kama bado hujasubscribe basi nakuomba subscribe kusudi wa kwanza kabisa upate taarifa za michezo ndani na nje ya nchi. Aliyekuwa afisa habari wa Yanga hapa namzungumzia Haji Zande Manara ambaye kwa sasa yuko kifungoni anadumia kifungo cha miaka miwili tangu alipofanya makosa ya kumrushia maneno mabaya ya rais wa TFF Wallace Karia. Ametoa maoni yake na kuomba radhi wananchi ambapo walionekana kutoridhishwa na maamuzi ya Faisal Salum ambaye alifanya maamuzi ambayo hakupendezwa nao na kumuona kama vile msaliti anataka kuwasaliti ambapo kufikia hatua ya kuanza kumzomea na kumtaka aondoke katika klabu yao hiyo kwa kuwa hawamhitaji tena. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Haji Zande Manara ameeleza kuwa wananchi wanatakiwa wamzamee kwani hata Faisal Salum ni mchezaji anaangalia maslahi yake baada ya kuzeeka atapata nini japokuwa hakufuata mlolongo mzuri basi na hii mwanadamu anatakiwa asamehewe kama wao wanavyosamehewa wengine. Na kwa kusisitiza ameeleza kuwa Haji Zande Manara wananchi inabidi wamtungie nyimbo kwa ajili kama vile ya kumpokea tena mtoto wao kama vile jana wao ambao wametumikia Yanga Africans kwa muda mrefu na ilifikia hatua kuwa alitaka kuondoka kabuni hapo ikiwa changamoto kubwa ilikuwa ni maslahi ambapo kwa dai mshahara mdogo alikuwa akilipa pale Yanga Africans. Na baada ya kuona hivyo Haji Zande Manara ambaye pia yeye mwenyewe alithibitisha kuwa mchezaji huyo hauzwi atabaki kuwa mwananchi na atabaki pale Yanga Africans. Pamoja na kuona hayo Haji Zande Manara bado anaona imani ya kuwa Faisal Salum atabaki kuitumikia Yanga Africans. Na mpaka sasa hivi kuna taarifa nzuri au mwendelezo ni mzuri kati ya Yanga Africans pamoja na Faisal Salum ambaye alikuwa anataka kuvunja mkataba wake na kutumikia Azam FC ambao kama amewekea dau kubwa zaidi kuliko dau ambalo alikuwa analipa pale Yanga Africans. Baada ya hayo basi Haji Zande Manara alifungua katika kurasa yake ya Instagram na kueleza kuwa wananchi wanatakiwa wafanye nini, wapuuze zile hisia zao za mwanzo na waendelee na maisha mengine na mchezaji wa Faisal Salum ambaye alikuwa ni captain msaidizi wa klabu hiyo. Mimi Gray Fabrizio, Instagram nipata kwa jina la Fabrizio underscore Bongo. Kama bado subscribe basi na kuomba subscribe ili wa kwanza upate taarifa zote za michezo ndani na nje ya nchi.